ya papi kaba mashishimbi. Yanga moja Lipuli hawajapata kitu. Yanga moja makin haikuwa nzuri kwa mabeki wa timu ya Lipuli. Ndio maana papi shishimbi ameweza kufunga. Alitawa kabisa. Pele kwa mpira mrefu Pius Buswita. Chirwa. Obre Chirwa. Pigwa maldari kwa mbele. Yanga wanaandika bao la pili. Yanga wanaandika bao la pili. Yanga mbili Lipuli hawajapata kitu. Ni moja kati ya mabao ambayo jitihada za dhati kabisa zilianzia kwa Obre Chirwa, na kwa muda wote Chirwa amekuwa ni injini ya kutengeneza mabao katika timu ya Dar es Salaam Young Africans. Amekuwa na mwenendo mzuri tangu mechi ya Azam FC, akaja kwenye mechi ya kombe la FA dhidi ya EF, na leo anapenyeza msumari ambao na